nyumba yani shule za aina tatu. Maka ziko shule za aina tatu. Yeah. Wanasema nyumba ziko 7,000. Yeah, ziko familia 7,000. Familia 7,000. 7,460. Na familia ina watoto wanne. Kwa wastani. Ni kweli hiyo ni challenge sasa kwa wastani. Hiyo ni challenge tunaichukua. Maana hata usikizeni ukisema. Kwa ina watoto kwa jumla ya watoto wanne. Eh, watakao pishana kwa miaka miwili miwili. Sawa. Maana kipaka mpaka atakapopatikana huyu mtoto wa nne, huyu wa kwanza ana miaka 8. Sawa. Kwa huyu huyu atahitaji kindergarten. Atakapofika miaka 5 au 6 atakuwa anapanda darasa la kwanza. Kwa hiyo baada ya miaka 7 anakwenda sekondari. Kaini kidogo mwitazame shule hapo ni za ukubwa gani? Maana capacity number. Maana hii shule ni capacity. Kwa sababu unaweza ukawa na shule tatu lakini kila moja ikawa na darasa la watoto 40. Hapa itabidi watu wa wazazi wengine waende wakasomesha watoto wenyewe. Mheshimiwa Rais, kama ulivyosema kwamba inawezekana kuna vitu vingine kwa tulikuwa tumevyobanua, lakini kwa sababu eneo letu ni kubwa nini tutafanyia kazi pia. Watu 7,000 ni wengi sana, yani familia 7,000. Familia ni wengi kwa kweli. Kama kila mmoja atakuwa ameoa na kuolewa. Hao wenyewe wako 14,000. Wale tu baba na mama ni 14,000. Alafu sasa wa 7,000 mara 4 ni 28,000. Tunakujumisha na wale 14,000. Huu peke yake huu una watu 40,000. Sasa utazame huduma ya watu 40,000. Shule zetu of course zilikuwa zibebe kiasi. Mimi wasizungumzie shule. Yeah. Lakini huduma mbalimbali ni huduma za watu 40,000. Na kwa sababu yani hiyo umemchukua baba, mama na watoto wanne. Lakini sasa na mwingine kuikamaliza darasa la 7 nenda kwa mjomba wako mjini utapata kazi. Kwa nyumba hiyo moja itakwenda nyumba moja na watu 7, 8, 9, 10. Kwa hiyo nasema hebu fikirieni huduma ya mji wa watu 40,000. Heshima ni kweli kabisa unavyosema. Lakini hiyo fezi ya pili vile vile inayokuja tutazingatia hiyo unayosema kweli umetuzindua. Tutakuja kuona na jinsi gani yani, tu. Kama fikirie kwa sababu hili ni mbali na maeneo mengine. Ndio kweli kabisa. Hawa tumeliweka hapa. Kama kwenye maeneo mengine hakutakuwa na watu wanaokaa kwenye nyumba za namna hii. Pia hata mahitaji ya huduma zao zinafanana na nyumba za namna hii. Kweli kabisa. Ndio pezi ya pili tutaiongeza. Sasa msiseme si mimi nawajengeni nyumba bwana. Watoto watasoma sijui. Sasa nini hili eneo lifanyani kwamba ni eneo super self-contained. Mnajenga maeneo yatakayokuwa supermarket. Mnajenga maeneo ya supermarket, mnajenga maeneo ya recreation. Mnajenga maeneo wakiwa na shughuli za harusi wanafanya huko huko. So that wasilazimike kutoka hapa kwenda Mlimani City. Ipo pale kwa nani shopping mall kubwa ipo pale. Sawa ndio nimesema, lakini mwifikirie hiyo ya watu 40,000 kwa kuanzia na wengine watakuja hapa. Ndio kabisa, kweli kabisa. Kweli kabisa kwa sababu nimesema na ndio upande wa sema kwa kugaponi pale. Unahitaji integrated plan. Kweli. Ukikosa integrated plan utakuwa umejenga maeneo, kila mtu amejenga wake, nyinyi mmejenga, watu wengine wanajenga, wao wanajenga, halafu nakuja kujikuta wamejenga zile huduma za msingi hazipo. Na hiyo sasa ndio kazi ya ndio maana pale kwa maana ya dhana ile ya wizara ya kuunda Kigamboni Development Authority. Kwa sasa hii Kigamboni Development Authority ina plan kwa mahitaji kwenye maeneo kama haya, kwamba hawa watu hawa wanakwenda wapi, wala watatengeneza kiwa eneo la stadium,
watu wengi sana. Kweli kabisa. Wewe ndaka nenda nenda tu mkahesabu miji kama kama ina nyumba ina nyumba ya usafi. Ndio. Yaani miji ina nyumba ya usafi. Kahesabu ni tu